lakini pamoja na umaskini wake. Ni angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni inchi ina amani, ni inchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni wa Tanzania, hatujakamilika. Sasa inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu, wazee msije mkadhani hapa tu, kwingi tu duniani wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona namu hawa wanafanya. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbali mbali, na moja inaweza ikawa ukabila, na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila, au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga, kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakoma, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika. Rwanda pale mwaka jana wameuana sana. Watu wale wazee msidhani ni makabila mawili mbali mbali. Wanaitwa, kuna wanaitwa Wahutu na Watutsi. Ni Wanyarwanda tu. Ni Wanyarwanda. Hakuna makabila pale. Kuna kabila moja tu pale la watu Wanyarwanda. Juzi nilikuwa Bukoba. Nikaambia mwalimu, hapa tuna matatizo ya ukabila. Nikasema ukabila gani tena juu ya Mkapa? Hapana, Mkapa hana matatizo. Mkapa yeye atapata kura tu. Sasa kama si Mkapa tena, mna matatizo gani hapa? Ninyi wote si Wahaya? Hapana mzee. Hapa hapa mjini hapa Wayoza. Na nchi Waziba. Sasa chama kimefanya makosa, kimeteua Mziba ndio mgombea. Kwa hiyo Wayoza hapa wana wamekuja juu.